All of yesterday, we asked you to send in your pictures of Kenya that best describe this country. We have a pictorial for you now and want to remind you to continue to do that across the day. Please do that at KTN News and we will share them with our viewers here in Kenya and around East Africa. Let's take a look at what you are able to send and what we've put together. Kenya tunayo ipenda, Kenya inchi tunayo ipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, inchi yenye baraka. Kenya inchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya taifa letu tukufu, tumebadili mwendo. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya mwenye kuvunja amani. Hatutaki hata Kenya. Kenya kipenzi chetu, inchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele.